Asante sana Mr. Speaker. Na members wote ambao wamekuja Jakaranda kwa bunge letu ama parliament. Hii ndio parliament ya mwananchi. Na nitaingia kwa mada. Mesikia wakisema ya kwamba Ruto ametafutia watu kazi. Ruto hakuna mtu ametafutia kazi. Kwa akili yangu na kwa mawazo yangu. Kwa sababu gani? Unajua kitafutiwa kazi ni ile kazi unakuja unaambiwa kazi ndio hii, ingia kazi. Lakini Ruto, I think juzi alikuwa huko Trans Nzoia akiambia wale watu wa Trans Nzoia ati mimi nimewatafutia kazi, nimeenda nje, nimetafuta kazi, nimeweka kwa gazeti, we utaki ku apply. Unataka Order members. Mr. Speaker, Ruto hakuna kazi ametafutia wa Kenya. Ruto anaenjoy wa Kenya. Kwa sababu gani nasema Ruto anaenjoy wa Kenya? Ulisikia Raila Odinga akisema ni jukumu ama ni responsibility ya government kuhakikisha ya kwamba wa Kenya wako na kazi. Kwa sababu sisi tunapigia hapa kura. Atupigi kule Marekani anataka tuende ama kule Warabuni. Na kule Warabuni wale watu wanakaa huko watafanya kazi gani? Number 2, ukiangalia wale wasichana wetu wanaenda Warabuni wanapitia maisha ngumu sana. Wengine wanapewa pusu kunyonyesha, wengine wanapewa umbwa kunyonyesha, wengine unafanya hiyo kazi na bado ndio bibi ya huyo mdosi. So Mr. Speaker, Ruto akituambia sisi tuende nje tufanye kazi, ni kama anataka hii Kenya sijui iko namna gani. Akisema kwamba vijana milioni moja ama watu milioni moja waende nje, Kenya itabaki na wakina nani? Sisi tunataka Ruto atuambie yeye alisema atatafuta kazi Kenya. Wakati alikuwa na campaign akusema ya kwamba kazi mtawapeleka kule Sudanese ama niwapeleke Europe ama niwapeleke China ama niwapeleke wapi. Alisema nitatengeneza kazi hapa Kenya bottom up. Nitahakikisha kila mtu amejisikia. Na kweli akahakikisha Chebukati akamwibia na Martha Koma akamweka kwa kiti. Kwa hivyo sisi tunaambia Ruto, hatutaki kwenda nje, tunataka kazi hapa Kenya.